kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo, mbunge wa Kigoma mjini alimaarufu Zitto Kabwe, ameojiwa na jeshi la polisi jana Jumatano Oktoba 31 akidaiwa kutoa matamshi ya uchochezi juu ya mauaji ya polisi na raia yaliyoripotiwa wilayani Uvinza mkoani Kigoma. Katika mkutano wake na waandishi wa habari alioitisha mwishoni mwa wiki iliyopita Jumapili tarehe 28 mwaka huu, Zitto alisema katika kijiji cha Mpeta wilayani Uvinza mkoani Kigoma yalitokea mauaji ya askari na jeshi la polisi, ambapo mkuu wa kituo cha polisi Nguruka aliuawa na baadaye yakazuka mapigano kati ya askari na wananchi wa kabila la Wanyantuzu, zaidi ya 100 waliuawa. Akithibitisha kushikiliwa kiongozi wa kituo itikadi mawasiliano ya umma na uenezi wa chama hicho Ado Shaibu amesema leo walikwenda askari polisi nyumbani kwa Zitto Kabwe maeneo ya Masaki na kumwambia anahitajika katika kituo cha polisi Oysterbay kwa mahojiano. Aliojiwa kwa saa 4 kabla ya kuhamishwa katika kituo cha kati. Shaibu amesema Kabwe aliojiwa kuhusu hali ya usalama nchini kiujumla na zaidi ya matamshi yake yaliyolitaka jeshi la polisi nchini kutoa idadi sahihi ya wananchi waliokufa kule Mpeta, huku akisema IGP Simon Sirro kutembelea eneo yalipotokea mauaji hayo. Zitto alisema, sisi kama ACT Wazalendo tunashikilia msimamo wetu na hatukubaliani na taarifa zilizotolewa na jeshi la polisi kuwa watu waliokufa ni zaidi ya wawili, amesema Shaibu. Aidha, Mpeta leo hii kamanda wa polisi Kinondoni, kamanda Jumanne Mlilo, alithibitisha jeshi hilo kumshikilia Zitto Kabwe kwa mahojiano maalum, hasa wakitaka awapatie taarifa nazo juu ya kilichotokea. Na hizo ndio taarifa zilizotufikia hivi punde. Kwa habari nyingine zitakazojiri, usisahau kusubscribe channel hii ili wa kwanza kupata habari zinazoendelea. Asante. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza